بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله إياكم من البدع. أخلاق كتاب شيخنا بلوغ المرام تمفيكا كتك حديثي 1253 حديث يا ابن عمر رضي الله عنه وارضاه قال مسيمة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مسيمة متوم رحمنا مانج زمشكي لا يقيم الرجل نعسم سماميش يمتو متو من مجلسي kutokamana kikao chake summa kisha yajlisu fi akakae. Wewe umekuja ukamkuta mtu ankaa hapa, ukawaambia simama bana, palipangwa ukae, ni makosa. Alhaqu liman sabaq, yule aliyetangulia kukaa ile sehemu ndio mwenye haki zaidi kuliko atakayekuja. Wala hakuna mtu sehemu anayemiliki katika msikiti kwamba mimi hapa mpango, hakuna. Pako ni hapo, rauka nenda mapema, takuwa ni pako pale. Utakaposalia usali wewe, uondolewe mbona hapa kila siku usali hapa, nani kaka kule? Ah, mimi nimekuja, nafasi yangu, haki ninayo. Tufahamiane zote. Walakin tafassahu, lakini peaneni nafasi. Watawassau, ai mkunjuliane vikao. Mtu tu akija, bila shaka sisi wenyewe kidogo tumpe haki yake ule mtu, tujikosanye kidogo, sio kwa watu wajimagirira magirira hivi. Mtu amekaa karibu nafasi ya watu watatu hivi, ukishamwona ndugu yako jisumbue kidogo, utoe nafasi. Hii hadithi ni sahihi, pokewa na Bukhari na Muslim. Inatufunza ya kwamba haifai mtu kumwondoa mtu mwingine pahali pake alipotangulia, pahali ambapo ametangulia kukaa halafu akakaa. Wako watu wenye tabia kama hizo, na ni makosa. Tabia hiyo si nzuri, laisa min alakhlaqi fi shay. Kuna watu wakiingia msikitini, yeye kama kuna watu hakuna watu, enda pa akaweka pahala alama. Sasa weke takabala, wewe nenda kule. Sasa wao watupa ulamao fiqh wana khila, utufundisha watu khila, kama sasa wewe wataka ule bwana ile alama yake uondoe pale, na asikue asiweze kukushtaki wala kumlipa kile kitu kikipotea, na irushe kwa mguu pap tuple mbali kwa vidole tupo kule, lakini ukishika kwa mkono ipotea, utaelewa. Yaani mambo ya ajabu ajabu. Kwa hivyo ni makosa kabisa. Na salafu saleh Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, mtu akimwamkia pale akisimama, yeye alikuwa hakai, kwa sababu ni khilafu sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Saa ingine hupidika ibidi ikawa hivyo, wengine ankuja mwanachuoni tu mzima kiongozi pale, utakuwa unalazimika mimbabi lihtiram, lese mimbabi dini, hiyo dini kwa la ihtiram, kwamba huyu kiongozi
atazungumza na watu lazima watu wamuone kama kupa nafasi ile ni sawa lakini kumondoa mtu pale pale kwa haifai مفردات الحديث تفسح يقال تفسح له في المجلس أمم كنجلية كتك كيكاو يفسح فسحا من باب النفع ملانغ ونفع تقواني وزن موجة وسع وفرج أمم كنجوة نكتو نفاس له عن مكان سام يسعه إن متشلز ومتوى نفاس يسيم إن متشلز هو ونبناني نفاس نبيل بيلي منظر ما قوسا كبيسا وكاوهو ومكوجا مثلا مسكتين أو كيكاو كما هيك شايدهم وكاوهو نلازم أكوجا كوكاهابا لازم ما قوسا وتواروكا وينزاك وتواروكا وينزاك ونهي ما قوسا هيفاي ليس من الأدب توسع يقال وسع يوسع سعة من باب علم وتوسع القوم في المجلس ومجي كنجوا واتو كتكا كي كومان وميبيان تفسح فيه وميبيان نفاس هذا ما يؤخذ من الحديث هيندو مفونزو تقيباتا كتكا حديثي يقوانزا هذا الحديث فيه أدباني من آداب المجالس katika hadithi kuna adabu mbili katika adabu ya vikao adabu mbili ametaja mtume sallallahu alayhi wasallam lazima watu wafahamu pia kwanza anna la yahillu lirajul si halal haifai kwa mtu yote anyuqima rajul al-akhar amsimamishe mtu mwingine min majlisin kwenye kikao sabaqahu ilayhi قبله عليم تنقلي يي قبل يكون هو من يكون سمامي شمت حفاي متكم ولا شي حلال كتك الشريعة أمون روي سيم كما هي ثم يجلس في كشا كاكاي نماكوس نماكوس فمن سبق من يكون تنقلي إلى مباح كتك كيكاو أمباتوني حلالي فهو أحق به أنا حقي زايدي كتك كيكاو كما كيلي أكاي سيمتو منجيني يولا سيعج اللهم وي منيوي تتنازل عن حقيك واتي حقياكو ومبيشي متو كما يولي أمبين كيونغوزي أو متو مزيمة أو منتووني هاي منجيني ومن سبق إلى ما لم يسبق إليه نمتو أمباي كتنغوليا وكيتو أمبا شكو أمبا hatanguliwi mtu fahuwa lahu niyake wa man sabaga ila ma lam yusbaq ilayhi mwenye kutangulia katika sema mbako hakutanguliwa basi yeye ana haki ya sema kama ile sawa an kana almuqimu wajihan au ghaira wajihi sawa awe huyo mwenye kukusimamisha awe ni mtu mtukufu wajihi baana sharifu شريفة انتم تقوف من يتعو او غير وجهنا او هذا تعو تشوت انا ما قص هايكو بانيو فإن السابق أحق بمكان هو يالو تنقلية انا حقي زايدي كوكابل بحالة سواء أنا كان في مسجد ايو مسكتيني بحالة بنيو او مجلسنا او كاو كوايدا او حفل او مكسنيكو اواتو أو غير ذلك أو سيمنجينا يطيله واتوك كتانا يلي أتكي تنقلين دي من يحكي لسيم ولي أتكو قوجة كلا موجة تفينين أتكا بالي أنا بفافكيا مثلا ساسا وانقوجة ونفونس لو نقوه نفاس هكونا أويزا كاجا هكونا أويزو كم سمامشا متو بالي نياسمامي بالي نبوكوما كيكاو أكاي بالي نمجيني أكيجا أكاي نما يكي نمنايو lakini sio kwa aruke watu itakuwa si sawa. Athani adabu ya pili, innal mutaayyin, hakika yule ambaye imewajibika, ala alhudhuri, juu wale wanaohudhuria pale, an yatafassahu lilqadimi, wapeane nafasi kumpa yule atakayekuja. Jamaa msiwaje, toa nafasi kidogo, hata yujada lahu makanan bainahum,
mpaka ipatikane sehemu kati ya wao kati ya wao kati yao iwe ni kikao chake na yeye ashiriki katika ile khairi ashirikiane na wao, lakini sio kwamba wewe unajitanua katika kikao cha khairi na wenzako pia watakushiriki katika ile khairi hata kama umewatangulia uwe ni mtu mmoja mtenda khairi. Ya alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila lakum inshuzu fanshuzu. Ha, mkiambia peana nafasi peana nafasi, hakuna habari ya kwamba hapa mimi nimetangulia mimi ni vila. Kitu kama hicho hakikubaliwi katika sharia na ni ukosefu wa ufahamu wa sahihi, ufahamu sahihi wa aya ya Qur'an. Ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum, sura Mujadala aya 11. Asema Qurtubi rahimahullah Sheikhul Mufassirin, mashekhe wote wanaofasiri Qur'an hunde shekhe lao Qurtubi rahimahullah, asema amara Allahu almuslimina, tafsiri hiyo aya katika sura Mujadala, amara Allahu almuslimina, Allah amewaamrisha waislamu bitta'atuh, kuoneana huruma, wataaluf na kushikana. Hadha yatifu ala hadha wa hadha yatifu ala hadha, huyu anamhurumia huyu, huyu anamhurumia huyu, tena washikamani, hata yafsaha baadhum li baadhi, mpaka wafikia hadi ya kupeana nafasi, baadhi yao wampe mgio baadhi nyingine nafasi, hata yatamakkanu, mpaka waweze, min alistimai, kusikiliza, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka mtume, wa nadhari ilehi na kumwona. Wale masahaba waliokuja walikuwa wakiwapa nafasi wenzao, na vile vile kama kuna muhadhara mathalan na mtu amekuja ataka kumwona ule mzungumzaji ule, ikiwa pana nafasi ya kuwezekana apewe nafasi apewe, kama hapana nafasi la yukalifu llahu nafsan illa wasaha. Qala as-sahihu qawli qawbaun sawa anna al-aya ta'ama, aya hii inaenea kila sehemu sawa, pahala pana muhadhara au kuna kikao cha khairi, ni kikao kikao tu, pengine watu wamekaa kwa mambo yao ya kidunia au ya kiakhira kufunzana, itakuwa ni ama fi kulli majlis ijtama'na muslimuna fi, kila kikao ambao waislamu wakutana, lilkhairi, kwa kutenda jambo la khairi au kuhimizana jambo la khairi, wala ajri, na jambo la kupatia thawabu, lazima watu wapeane nafasi, wapeane nafasi. Sawa ana kana majlisu harbi, sawa iwe ni kikao cha vita, watu wapanga twende vitani, sasa pia watu wapeane nini nafasi, ili kila mmoja awe na rai yake na ayasikie rai ya wenzake. Au dhikri, au kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama cha kusoma Qur'ani au fiu ilmu ya sharia, au majlisi ya juma, au kikao cha siku ya Ijumaa, watu wanakaa msikitini pale, lazima mtu ampe nini nafasi mwenzake. Fa inna kulla wahidin haqu bimakani, kila mtu ana haki ile sehemu aliyotangulia, alladhi sabaka lahu, ambaye ametangulia hafai kuondolewa. Qala sallallahu alayhi wasallam man sabaka ila ma lam yusbaq ilayhi fahuwa haqu bih, mwenye kutangulia sehemu yeye hakutanguliwa katika sehemu kama ile, yeye ana haki zaidi akae pale kama pale. Rawahu Abu Daud. Faida ya pili katika hadithi yetu, wa qala idhan qala ulamauna, qala ulamauna, wamesema ulama wetu, hadha yadullu ala sihhati alqawl, hii yatuonesha kusihi neno, biujubi ikhtisasi almajalis, kwamba hii hadithi ihusishwe tu katika vikao, hadithi ihusishwe katika vikao, bimaudhihi, sehemu yake, illa an yaquma minhu, yani yule ni wajib ya kwamba huyu aliyetangulia ahusishwe pale pahala kile kikao kwa mani yake na ni sehemu yake, ila anyakuba minu, mpaka aondoke, akisha ondoka sehemu yake tena, na madamu yeye yupo pale ni wajib pahala iwe ni yake, na kauli ya kwamba ni wajib asiondolewe ndio sawa.
لأنه إذا كان أولى به أكيوين دبور زيد كبار بعد قيام بعد ياك سماما فقبله أولى بالأولى به نقبلها فيها هل كان أولى ساسا يعني أولى يكون روكا هل كان أولى يكوكا قبلها سبو يدوى لتنقلها باربار يامي تنقلها لكوانا نفاس يكوكا ننبور ياكا na wakati anakuondoka aondoke yeye ni bora zaidi kuliko kuondolewa sikatofahamiana na hadithi nyingine ya 1254 hadithi ya ibn abbas radhiallahu anhu hibrul umma qala msema qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha akala ahadukum taama pindi anapokula mmoja wenu chakula فلا يمسح يده أسفوت مكونو ياكي حتى يلعقها بك أرام ها أرام سيكون بها تقول لك مجاة تلي بالي لسي كرتاس وفايا فايا إيف توفايا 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 نماكوس لأن الطعام تعلق بيدك تقول لك كمي قندام وكوني مكونو شفاب سوف يفني هيبي وانقو لا وتفيرين رامبا إما أرامبي ويوي وأوليمي واه أو يلعقها أو أرامبيش ويوانا نان يزقم أرامبيش ها طبعا تكواني مكيو دي أبايكو قريب زايد ها au pengine mtoto mdogo mtoto wako eh na hasa wakati tulionao zamanul infitah zamanu alinfitah zaman za watu kufunguliwa kila kitu wazi ah wazi ni watu wote yatagazaz insan min hadha yatagazaz yani yakrah mtu akurambisha mkono siaona si kitu kizuri لكن هذه سنة سنة يمتوم صلى الله عليه وسلم متفق عليه كيف هيفهم تقوش مكونه ولا كوكوت مكونه لازم أفني مريض إما أفوت إما أرام أفوت كده شكولة إنجالا وكسيان وكيه بحالة بباية واتوكا كنياغا itakuwa ni makosa huwezi kuramba fanya hivyo fute chakula kiingie pahala pamoja au sio ukatia kwenye chombo chako nawia mkono na chakula mkono umejaa tele kile chakula kitakuwa na magwe vile vile kitakanyagwa kwa hiyo itakuwa makosa afdal urabi ndio bora zaidi utakuwa umepata thawabu na umehifadhi ile chakula ni bora zaidi watoto ndio wazuri katika kula mashaallah chochote wanachokula waramba taona mtu aramba vidole eh akula viazi akula nini aramba vidole lakini sisi watu wazima tuna matatizo na hadithi asemaje vinima vigumu katika hadithi yalaquha au yulaquha alawwal min alfi'l athlath ya kwanza yulaquha yalaquha min laqa ni fi'lu thalath ni harfu tatu la'aqa amiraba la'aqa lahasa ni kuraba vile fahamt la'aqa wa lahasa fa huwa bi fath al-ya'i yal'aqu وثاني من الرباعي العق امرابشا فهو مضموم الياء يمتي وضمه فالاول يلعقها بنفسه يلعقها بنفسه اترام ايه mwenyewe يلعقها بنفسه اترام ايه mwenyewe والثاني يلعقها زوجته او ولده او خادمه اتمرابشا mkewe او mtoto wake او mtumishi واللعق لنين اللعق تتبع ما عليها من طعام بلسان
ni kufuatisha ulimi wako mkono wako vi, yani kile chakula ambacho kimegandama pale hivi hadha wallah uifuatishe ulimi wako chakula ambacho kiko kwenye mkono wako eh ndio la hiyo ni katika akhlaq ya Kiislamu ambayo utapata thawabu wala hupati madhambi ni muhimu sana na leo itapatikana hiyo yulhiqu pia itakuwa bora zaidi ni bora zaidi naam lakini asiwe mwanamke mtakabira ha hiya allati tarfa'u nafsaha an zawj ya mwenyewe tangu hapo mume amemshikilia kwa vidole ah pengine yeye kasoma sana au mrefu sana au mrembo sana ah na huyo anamwona naye ni huwa aqallu minha jamala si mzuri hamfiki sawa mtoto akike pale kampale atakusumbua tayeb tupata mafunzo gani katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam na akhlaqi gani nzuri mwanzo tumejua kwamba kuramba ni kitu kiko ni katika sunna na kurambisha pia katika sunna wala hakuna kusema kwamba mimi naona kama nachafukwa na roho na nini basi yeye ni namna fulani ya kuwa kujiweka mbali na sunna yule anaiweza nafanya ni'matullahi ta'ala neema ya Mwenyezi Mungu fi ta'ami katika chakula na sharabu na kinywaji laha hurmatuha ina heshima hurma na heshima kinywaji kina heshima chakula kina heshima wa karamatuha na utukufu wake chakula Mungu amekupa wa min dalika anna al-akila kutokana hiyo kwamba huyu mwenye kula idha lam yalaka akiwa hakuramba ma bi asbu'i chakula kilichogandama vidoleni mwake au yadahu wa mkono wake min baqaya taham baki ya chakula fa innahu la yajuzu an yaghsila yadahu haifai aoshe mkono wake la yajuzu limadha fayajri at-ta'amu ma'a al-miyah al-wasifa akawa sasa kile chakula kitakaa kwenye maji chafu mchia kwenye maji machafu wale nao tukoe watie katika maji mengine machafu ende magwe sehemu chafu chakula kimekuwa sasa ihana tutaam unaidharau ile chakula unaitweza riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala wal aghdar na uchafu tupo pale ambapo pana uchafu kitu ambacho kwamba mwanadamu lao ataweza kuhitajia kile chakula haweze kukibeba pale kampani afadhali ukifuje kile chakula pale uweke pahala hayawani wale pale uzuri zaidi lakini kumwaga tu kila ajaya vyoga itakuwa ni makosa wala abwala mkojo vile vile tia tu hata choni vile sangine unaingia choni na kukuta pale haba za mchele nani kafanya binadamu binadamu fa inna hadha min kufrani ni'ma Mashaallah. Kazi kubwa hiyo. Naam. Huku ni kufuru neema kufanya hivyo. Wa ihanati hana kuidharau neema. Walakin alayhi an yalaqa yadahu. Lakini ampasa arambe mkono wake wa asabiha na vidole vyake. Hata la yabqa fiha atharu min at'am. Hata isibakie alama ya chakula. Katika vidole katika vidole shafama hata la yabqa fi atharu min at'am ar-rasikh isiwe kuna athari ya chakula kilogandama inaonekana ni dhahiri kita pale mashaallah amfam kosha mashaallah sad نعم او يلعقها رمشه من له عليه الداله مصبه كما يي انا uwezo wa kumuelekeza au mumayana hili neno mimi sikujua maana yake
ndiyo kene alamu kalwaladi kama mtoto wa zoja na mke wal khadim na mtumishi wa nahwihi mfano wao mfano wao pili in lam yahsul hadha ikiwa haikupatikana jambo hili kama huwa alhalu fi zamanina kama ilivyo hali zama zetu min ihmari kathiri mina sunani ku zembea suna nyingi sana watu wanaizembea faakalu lahwali hali chache zaidi alakila ayamsaha bagiyata taami miyadi hali ambayo kwamba ni afadhali kidogo kwa huyu mwenye kula afute kile chakula ambacho kimegandama kwenye mkono bin manadid kwa handkerchief mandilun afute alati tulka bi amkani tantahira handkerchief ambayo itatupwa sehemu tahara sehemu safi thumma yaghsilu yadayhi ba'da dhalik ba'da hapo ndo aoshe mikono والافضل اتباع السنه بورا زيدي نكفاتا السنه نكرامبا او كرامبيش انه بورا زيد لكن watu ndo hao alinsani yataghazzaz bil insan sangine waza kwa mtu wala kitu kasikia malaika ya kusimama ni si kwamba si haram basi tu tabia tu ya watu na haya ndio yafanya watu wengi sana wazembee sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam sidhani kama hata mkeo utakuwa kwa tayari umrabishe mkono sidhani bora hapa hapa kwani mimi sina vidole jawabu utapata hivi sasa taib tatu baadhihum fahima baadhi yao wamefahamu ana almurada matakwa bila akili yadi kuramba mkono baada taami baada ya kula nini ana dhaliki la ajri qilati taami huko ni kwamba kile chakula kichache ule ukula wewe kwa hiyo sasa bado ukane na uchu wa taamu ya chakula sasa ramba kwa nini tamaliza hiyo wengine wafasiri wa annahu ja'ala al-laqa badala al-ghasli akajalia kule kuramba ni badala ya kuosha mkono hata la yabqa ala yadihi atharu taami hata ibaki isibaki katika mkono wake alama ya chakula wal haqqu قولي حقي ان المراد هو الاول هو الاول هنا وتكيوا ني كwanza ني كرامبا والله اعلم فايده ان حديثي جاء في البخاري ومسلم حديث لو كوجا ketika البخاري ومسلم ان النبي شرب لبنا ثم كان ومزيوا ها وتمضمض اكسقطوا بعد يكونوا مزيوا وقال اكتم ان له دسما مزيوا يانا ها انا نين انا مفوتا دسم ني مفوتا watu wa tarehe wanavyozulia urongo katika tarehe katika vita vya Muawiya radhiallahu anhu Ali ati kuna mmoja katika maswahaba Abu Huraira aliwaambia من يريد طعاما دسما فليأكل مع معاوية ومن أراد أن يصلي صلاة فيها تقى فليصلي وراء علي أتكي كل تقول هي فيديو عليك ومعاوية نيولي من أتكي صلي نيوم يمتامون وصلي قنال وعلي نفاقي سبحان الله صحابة سيمان كمان واه كشريك وراها كشريك حرب الفتن كاكان وفشا خليفات وصية مطلوب صلى الله عليه وسلم ذلك تعام دسم شاكولا شاوات وقوبة عليه دسم نما مفوتة نعم حس قال في الادب الشرعيه في الاداب الشرعيه كما قلت كاداب الشرعيه لذلك فهو ينبغي تكان ان يتمضمض بعده انت اكل مزيوا تكان اسقطوه بعد يكون مزيوا من كل ما له دسم كل كيت ambacho kina mafuta litaalili sallallahu alaihi wasallam kwa sababu aliyotaja mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba
madamu kuna mafuta lazima afanye nini mtu asikutue itabaki vile vile dasam ile mafuta itabaki kwa hivyo atakana kitu chote ambacho kuna mafuta ndani yake watu wala viazi ingia msikitini ha kasikutue ha au upige mswaki ndio nzuri zaidi kwa hivyo shay dasam nasema akala taaman dasima tukula chakula ha ya wakubwa wakubwa ha vitu tele tumekula ndio chakula cha watu wanonwa hadithi nyingine kwa hivyo kuramba iwepo kuramba iwepo na ni kitu sunna ha na ni sawa lakini kila kitu ikiwa haikubali nafsi tukiacha tutazika sunna nyingi ha sunna nyingi itazikwa tutaacha sasa itakuja wakati watakuifufua lakini kawa ni ngumu kama sasa inapokuwa ni ngumu kuwa kumwambia mtu bwana mwabudu mola moja tu sikia wahabi wahabi hafahamu lugha hiyo mwabudu mola moja bwana bado haingii katika akili wahabi mola moja na wale mashekhe na nao habibi tafadhali na hawafahamu sasa uangalie namna inavyokuwa hapotea mambo bora katika dini ha alfadila fi din alqiyam fi din fadila mambo bora katika dini yaondoka hivi vitu bora kidogo kidogo mpaka mwisho kama hawana akhlaqi wa sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine ya pili hapa ni au ya tatu hadithi 2255 حديث ابي هريره رضي الله عنه وارضاه هذا الصحابي المظلوم ابو هريره ني صحابه مmoja kadhulumiwa sana ukitaka kujua kadhulumiwa vipi soma tadwinu sunna sunna imeandikwa lini walioandika kina nani lengo alikuwa nini yetu tadwinu sunna andika soma pale utakwenda kuipata vile anavotusiwa huyu sahaba hasa ukisoma kitabu kinaitwa sunna wa makana tuha fi tashri'i al-islam sunna wa makana tuha fi tashri'i al-islam yasomwa hata katika kulia hapa yasomwa ya Dr. Mustafa Sibai Dr. Mustafa Sibai soma kitabu hicho utaona ajabu dalika hadha sahabi madhlum ينبغي أن نكون معه وندافع عنه لازم تبقى جناء تمتتي ونجينا إلى ياو كوبا نفكر أني رافض هاو رفضهم الله رافض أمو وكتاي ووسيما كوبا إلى كوبا يكون ya dosari Abu Hurairah kwamba kwa nini kapokea hadithi nyingi kuliko Ali? Basi hiyo ni mfano nyinyi wanafunzi masomo kwa shekhe mmoja. Mmoja akawa hodari, mwingine akawa kati na kati. Mbona huyu mwanachuoni wengine wao walikuwa wakisomesha kwa siri? Ah, hada idrak, fahamu Allah Subhanahu wa ta'ala. Baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Kwa hivyo usiseme kusisi. Waweza kuwa watu wamesoma kwa kitabu kimoja. Mwalimu ni huyo huyo moja wakazidiana. Wakazidiana. Mwingine kwa iwafahamu, watu wakashangaa ule ufahamu wake. Hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyusallima as-saghiru 'ala al-kabir. Na ampigie amsalimie. Mdogo amsalimie mkubwa. Hii ndio adabu. Mtoto mdogo akikutana na mtu mzima, mtoto ampigie mtu mzima salamu. Asalamu alaykum ammi. Anze. Wal maru ala al-qaid. Na yule anayepita njia ni wajibu ampigie salamu yule atakayemkuta amekaa sehemu ile ya njia. Ngine wanwa kahawa pale nakawele wa kupiga salamu. Wendo wapiti walqalilu ala alkathiri wachache wapigie wengi salamu mutafakun alayhi hadith mpokewa na Bukhari na Muslim
وفي رواية لمسلم كتك ما بكيزي منجين ألو بكي إمام مسلم رحمه الله سيما والراكب على المهش نالي فاندكي فاندو أم فيجي السلام ولانا يكون لكو ميقو أم فاقينو نبك أم نبسكي دياك ويندا أم فيكي أمتو سلام عليكم من أجاري سلام عليكم sio kwamba huyu ambaye anaitembea mpigie salamu yule mwenye basikeli kinyume hadha huwa tartib kaifa yusallimu ba'duna ba'dan min bab al-ihtiram kwa njia ku heshimiana na kupeana haki hadithi yatufunza nini hadithi yufidu tartib al-mandub hadithi yatupa faida ya mipangilio kwa utaratibu ambaye almanduba ambaye ni sunna hadha shay nudiba maana sunna na nudba ni kelele samitu nudba talbara samitu nudba msikia kelele jana usiku anudba sayha ama nudiba dhalika shay bi maana usuhiba wa sunna kitu fulani ni sunna waza sasa uangalia mwenyewe katika mfumo wa maneno utakayoandika wewe mwenyewe na kuzungumza wewe ndio utakayepeleka katika maana hii na maana hii asema fi haqi albada'ati bisalam katika haki ya mwenye kwanza kupiga salamu fadhakara arba'ata anwa'in fiha akataja sampuli nne katika kuanzia kupiga salamu أحدها موجة كتكيز إنجين أن حق تكرم حق يكتكوز هي من الصغار للكبار نيتو كمان ودوك ودوك يندك وكوب حق ونوتكوز أن يوكوب حق نيكتكوز نيوات وكوب سسا ودوك ووتكوز وات وكوب فعلى الصغير يملزم mtu mdogo an yujilla kabira amheshimu mtu mkubwa yujilla bana yu'azzim yu'azzim wa yahtarim amkuze amheshimu wa yabda'uhu bis salam yeye ndio mtoto amwanzie kupigia salamu ile mtu mzima wa tahiyya na mamkuze sangira باب شكامو كاجي هذه ليست من الدين نحن نريد دعاء ونريد ان نسلم من اعداء عدو السلام عليكم بس لا لا اغطوا كتاك بس يهون رقيانكم سنة وسنة هي نموجة فإذا نقوم با حق يكتكوزا ni mdogo amtukuze nani mkubwa pili athani anna almara yatakhatta amama alqaidi huyu mwenye kupita anaruka akaenda mbele ya mwenye kukaa kule mtu kwa hapa ukamruka akamruka ukakaa mbele yake yatakhatta anaruka shingo za watu anaruka shingo za watu wa huwa alladhi ndiye ambaye kwamba yambaghi lahu albadaa yeye ndio yatakikana aanze bisalamu kupiga salamu kwa sababu yeye ndio amekuja liannahu bimanzilati alqadimi alayhi pale unapomruka ule mtu hata kama alikuwa amekaa daraja yake ni daraja aliyokuja sasa apige salamu assalamu alaykum taka kupita أبي سلام تفهم يا بزور تاتو أن كثيرا هو صاحب الحق وينجل من حق على القليل جوية وشاك فالأفضل للقليل لبورة قوات وشاك أن يكون هو البادئ بالسلام وابي واحد من يكون زيا وابيجي وات السلام ولي وشاك السلام عليكم لأن القليل ينوي الجمع كله ببداعة السلام فسبب ولي وشاك أنا نوية ومكسني كواو نكوى لزيما وأنزي كفية سلام لأن القليل ينوي الجمع كله ونوية
ule mkusanyiko mzima ile bibadaati salam kupiga salam fayashmaluhum jamian itawainia wasi arabi anna anara anna rakiba lahu mizyatul itila huyu mwenye kupanda ana fadhila ya kwa juu yako ana fadhila ya kwa juu kwa fadhila ruku na vile vile yeye ana ubora wa kule kupanda kipando fakana albadu bisalami min adai shukrillahi ta'ala ala ni'ma ikawa yeye kuanzia salamu ni kule kutekeleza shukrani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala neemati alayhi kwa neema aliyomneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akapata kipando cha kupanda ile neema ni katika kuishukuru ile neema sasa yeye aanze fakana albada'atu bisalami naam asema liushira almashia biadami zahwi walkibri ili apate kumjulisha huyu mwenye kutembea kwamba yeye hajinui juu yake wala hana kibri ni mtu wa kawaida tofauti ni kwamba huyu amepanda huyu hakupanda lakini hakumzidi kwa chochote fa inna alayhi yatawadha ni wajibu huyu anaipanda awe mnyenyekevu fayabda bisalami ala almashi ampigie salamu huyu anaitembea yani kwa njia ya kunyenyekea na kuwa na tabia nzuri qala fi sharh al-iqna asema katika sharh ya kitabu hiki iqna wa yusannu ni sunna an yusallima as-saghira ala al-kabir mdogo kumsalimia mkubwa unafahamu sisi wengine wa mtoto akiingia tu baada ya kumfunza kwamba yeye atupigie salamu wewe wamwanzishia salamu salamu alaykum baba vipi mwingia lini hata kupigie yeye wewe umekutwa nyumbani wacha apige yeye mfundishe walqalilu ala alkathir wachache wapige wengi walmashi ala aljalis wanaokwenda wapige wale walokaa warakibu ala almashi ule aliopanda mpige anayekwenda kwa miguu lilhadithi kwa sababu ile hadithi lakini hii salamu mwanzo kabla ya kumpigia mtu yatakikana mwanzo tusahihishe salamu vile inavyopigwa sivyo waislamu vile wanavyopigiana salamu ni makosa utasikia mtu anampigia muislamu salamu salamu alaikum salamu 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 sasa huyu hakuelewa wewe wamtakiani haelewi maskini sasa lazima umkumbushe bwana wewe unapotakiwa na ndugu yako na jambo la khairi wewe fikia vizuri mtu akwambia assalamu alaykum sema wa alaykumus salam ukiitikia wewe umepiga kwako ni sunna yeye ni wajibu kwake kuitikia akitikia akisema alaykum salam anapata thawabu kubwa huyu akampigia salamu tena huyu mwenye kupanda salamu alaykum warahmatullah na yule ajibu vile vile wa alaykum salam warahmatullah atumie wao atapata thawabu 20 assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh 30 hiyo ndio nini faida huyitu bitahiyatin fahayu biahsani minha au ruduha mkiamkuliwa kwa mamkuzi mwa mujibu kwa uzuri zaidi kuliko vile mlivyoamkuliwa uzuri zaidi ni kule kutimiza wewe salamu namna hiyo fa ina akasa akifanya kinyume mtu bi an sallama al-kabiru ala as-saghir kwa kumsalimia mkubwa ule mdogo na haka alikuwa mdogo amsalimie nani mkubwa wal-kathir ala al-qalil na wale wengi wakawasalimia wachache na hali ya kwamba wachache ndio wasalimie nini wengi wal-qa'idu ala al-mashi aliyekaa naye anamsalimia
anayetembea walmashi ala rakib na anayetembea ampigie salamu alayka aliyepanda hasalati sunnatu lishtiraki fil amri bi shay salam itapatikana kushirikiana watu katika kuikuza ile sunna na kuitimiza maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika kueneza sunna afsha bimaana nashara naam afsha bimaana nashara ameneza hadha alladhi afsha sirrak huyu ndo ameneza siri yako afsha bimaana satar inni tumalize hadha idha talaqaw fi at-tariq hi wa kikutana njiani wa nahwi anafanwa ama idha waradu ala qa'idin law watakuja kwa aliyeka ha au qu'udin qa'id qud ma'na wahid fa inna al-warida yalukuja yabda'u mutlaqan ndiye ataanza salam pasina kizuizi saghiran kana au kabir awe ni mkubwa au ni mdogo au rakiban au qalina au kwa mepanda au akawa chache wadidum kinyume chake vile vile itakuwa ni sawa wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.